Habari ndugu yangu. Leo nataka tusikilize kisa kimoja cha muuguzi aliyekutana na maswaibu nyakati za usiku. Ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 1998. Kulikuwa na muuguzi ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa roho yake ya upendo, huruma na uvumilivu, na kujitoa kwake kwa kuhudumia wagonjwa bila kuangalia uwezo wao wa kipesa au kuangalia uwezo gani au kuangalia maslahi mapana nje ya box. Muuguzi huyu alitambulika kwa jina moja tu la Case. Yaani jina lake ni Case, baba yake ni Case na babu yake ni Case. Siku moja alipigiwa simu na kutakiwa kuingia zamu ya usiku. Siku hiyo kwake alijihisi ni mpweke na mnyonge kabla hukubali wito huo. Lakini kwa kuwa Case alipenda kazi, alilazimika kumwaga mume wake na akaamua kwenda kufanya kazi bila hofu yoyote na bila doubt yoyote. Alipokuwa udini, baada ya kupokea ripoti kutoka kwa mwenzake aliyemshikia shifti, basi muuguzi huyo aliamua kupita kitanda mpaka kitanda ili kukagua wagonjwa yake na kupitia mafaili ya wagonjwa wake ili kuweza kutambua nini huduma ya haraka wanatakiwa kupatiwa. Kwa bahati nzuri siku hiyo hapakutokea mgonjwa yoyote mpya, yaani admission, mgonjwa wa kulazwa au kuhudumiwa. Hivyo alikuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa ndani tu na sio wagonjwa waliotoka nje siku hiyo. Zamu yake ilionekana kuwa ni zamu yenye utulivu, zamu isiyokuwa na pilika pilika, ni niseme alifurahi kwa kuwa aliona anaweza kupata muda wa kupumzika. Ilipofika saa 7 za usiku, Case alipokea mgeni. Mgeni huyo alilazimika kusema amekuja kumtazama mgonjwa wake. Lakini mgeni yule alikuwa ni mwanadada mzuri sana, mrembo, mwenye kuvutia, mwenye nywele ndefu, mwenye harufu nzuri, kiasi kwamba hata wewe leo ungevutiwa na ile harufu ambayo Case alikuwa anaipata kutoka kwa mwanadada yule. Alimwambia, "Saa hizi ni usiku. Kwa nini umeamua kuja na kumtazama mgonjwa wako? Na mgonjwa wako anaitwa nani? Yupi? Kitanda namba ngapi?" Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Case hakuwaza kitu chochote nje ya box. Yeye alijua ni kweli, pengine amemisi mgonjwa wake kuja kumtazama. Lakini pia Case alimuuliza, "Imekuwaje umeweza kuingia bila walinzi kupiga simu na kutuambia kwamba kuna mtu anakuja kumtazama mgonjwa wake?" Mgeni yule alimjibu, "Nimepita katika njia ambazo wengine hawawezi kupita. Ni njia nzuri zenye upepo mwanana. Naweza kufika kokote pasipokuwa na shida yoyote." Lakini Case alianza kuingiwa na hofu na uoga. Kwa nini anajibiwa vile? Alimwambia, "Siwezi kukuruhusu kumwona mgonjwa wako." Haya ndio maswaibu yanayotokea zamu za usiku katika shifti za wauguzi. Basi mgeni yule alimwambia, "Nipe dakika kadhaa tu nimwone mgonjwa wangu, lakini leo nataka kuondoka naye na kumchukua na kumrudisha nyumbani, maana wazazi wake wanamtafuta na kumuulizia." Je, unafikiri Case alifanya nini? Aliingiwa na woga, alimwogopa na alianza kutetemeka, hata kusahau kupiga simu kuomba msaada. Alichojifanya, akatafuta sehemu ambapo wanakaa kwa ajili ya kula na kupumzika. Case alianza kulia mwenyewe akijua kinachoendelea wodini siku ile sio kizuri. Ilipofika saa 9 alfajiri, Case alisikia sauti za wagonjwa wakiomba msaada. Alitoka mbio kwenda kuangalia nini kinachotokea. Alikutana na mtoto mdogo aliyekuwa kitikisika kitanda kizima, aliyekuwa na nguvu za ajabu huku akiwekewa chupa ya damu, yaani alikuwa akiongezewa damu wakati huo. Case aliomba Mungu na kuanza kuhubiri, kunena kwa lugha ili kuomba msaada kwa Mungu aweze kumwepushia kikombe kibaya mtoto yule. Ni kweli inasikitisha, lakini Case alishindwa kufanya chochote. Ilipofika saa 10:15, mtoto yule alikufa, alifariki dunia. Baba yake aliyekuwa wodini siku ile alilia na kumfuata Case na kumwambia, "Pole sana dada,
niliona hangaiko nalopitia kwenye roho. Yaani ni baba aliyekuwa mchungaji akiomba muda wote. Mwenyezi Mungu atakubariki kesi, atawabariki wauguzi wengine wote wanaofanya kazi usiku na mchana. Baada ya muda, yule dada alionekana tena kwa kesi, akamwambia asante, nimemaliza kazi. Hapo umejifunza nini? Kuna masaibu mengi yanatokea hasa kwenye shifti za wauguzi. Mungu awabariki wauguzi, Mungu awabariki madaktari.